Niaje jamaa. Mimi naitwa Kamande. Na niko na mabesti zangu. Hebu show wa mabesti zangu. Ama mabesti zangu. Hawana kakitu. Wamezoea kula tu ugali sukuma, lakini wako na beef sana. Majamaa wamejaa beef. Sasa, kwa hiyo story hatuelewi venye wana do it. We don't understand how they do it, man. Tupa moja. Iyo wa Kenya juu. Iyo unachekia wa siju. Awa. Iyo utiaji ndio zao sasa. Kwanza huyu. Chekizo mad lady. Ulam show off buta. Chekizo mad lady. Lady. Ulam show off buta. Si uko mba uko. Uyo kwanza. Uyo ni mtiaji yani. Ni wale wa siju. Like, tembe hakuna food Buddha. Hiyo joke yako imekawia. Eh? Imekawia sana. Hata si nimepata. Hiyo joke yako imekawia sana. Unapata nini? Unapata bado sikoja kucheka. Acha bwana, utafanya watu wakae hivi, cheke. Nitakuletea. Sijapata bana. Wasi. Unacheki huyu boy hapa huyu? Ndio huyu. Arab Steve. Msee anakucha ndefu. Ha? Kucha. Za migo. Alibuy slippers akakata haka kakitu kanashikanga hapo juu. Akatupa. Sasa kucha ndio zinashikilianga zipo. Hazina kucha. Vitu. Baba anipe nyonyo. Tuko na chongoana by the way. Tuko na chongoana na watu clip yetu ni chongoana. Nasika hivi ni ndugu tena binadamu. Tene. Asika hivi waichi yangu. Nakubali wewe ni rafiki yangu. Mad lady.